Bana, mambo vipi? Kama kawaida leo ndani ya Chadi TV katika kipindi chetu cha What About Me tuko na guest. Na pia niwapatie shukrani wale ambao wanaendelea kusubscribe katika channel yetu, wanaoshare content zetu na ambao wale walifollow channel zetu katika social media. Na leo katika studio zetu tuko na mgeni atajitambulisha mwenyewe. Nitakuwa host wako Swanky OTR and this is Chadi TV, home of inspiration. Bana, mambo vipi mwanangu? Poa sana bro, niambie. Mzuka kama kawaida. Kama kawaida mwanangu. Naomba ujitambulishe kwa watazamaji wetu. Okay, mimi kwa majina naitwa Evans Charo. Lakini watu wameweza kuniita Santos. Asa unapenda niita Evans Santos ama ukipenda za niita Charo Mashati. Sababu hiyo jina, yani kwa sababu ile biashara mimi nafanya, sasa watu wakanibandikiza jina Charo Mashati. Mimi ni mfanyabiashara and located Mombasa. Lakini nyumbani ni huku kwenye Chadi TV, Kilifi County. Kwanza kabisa niko na swali la kizushi. Auliza bro, mimi sina shida. Hivi unaamini kwamba uko na macho ya Kichina ama tuseme? Mbona nimekuchekesha? Kwa sababu unajua pia tu unita mimi mchini. Okay. Hata ukifuatilia sana ni ile wali yangu ya Facebook. Naam. Sana sana watu unita mchina mosi, sawa, watu wameweza kunita mchina mosi. Na hivi ni kwa sababu gani? Mimi niko na ndoto, yani nilikuwa na ndoto, nilikuwa napenda sana na kiambia watu kwa kuna siku moja mimi lazima niende China. Okay. Sasa kulitokezea rafiki yangu mwingine mchina, sasa tukao tuko karibu naye sana. Okay. Sasa watu ile jina ndio ikashika vizuri, mchina musi, mambo vipi bana, umepata kumsikia. Na hivi wewe ni shabiki wa mpira? Mimi ni shabiki wa mpira. Unashabikia timu gani? Manchester United. Kwa nini Manchester? Timu kubwa bwana, ina vikombe vingi sana. Na vikombe vingi. Kwa sababu ina vikombe vingi na wachezaji wazuri. Okay. Kama unajua idadi ya vikombe Manchester yenyewe iko na? Tukisema kwa EPL tuko na kama 20. Kuna information. Kuna information. Evans Santos. Majina yote ya Kiingereza. Lakini okay, mimi naitwa Evans. Naam. Lakini hiyo Santos unajua ilikuwa kuna wakati kuna mchezaji mmoja wa Chelsea kama unajua naitwa Ramirez Santos. Naam. Sasa ndio nimefanana naye. Okay. Hata ukimwangalia meno nini hivyo tumefanana naye. Sasa hiyo jina ili stick tu hivyo Santos. So ikabidi nilitumie tu. Naam. Na niliganda kabisa. Hivi majina yako officially ni gani? Mimi naitwa Evans Charo. Naam. Kutu ni huku kumwalimu. Lakini hii Evans Santos ni apita pita mtaani tu. Ama ya kibiashara. Evans Santos ni kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Sasa ile Santos ndio ikastika. Sasa ikabidi ibebe. Ibebe tu hivyo Evans Santos. Kwa hiyo nakumbuka pia kwa Facebook mimi nilikuwa nikijiita Evans Charo. Lakini nilishtukiza tu jamaa amenifuata anambia, nimekufungulia account. Anasema account gani? Anambia Evans Santos. Hiyo achana na Evans Charo. Hadi umefanana yule jamaa sana. Naam. Ikabidi natumia account yake. Mpaka leo natumia tu hiyo. Bwana, that's so interesting. Santos, yes. Je, kuna jinsi mtu anaweza fahamika na kazi yake anayoifanya? Na kama ndio, wewe kipi kimekufahamisha? Okay. Unajua kufahamika si kitu ati ni ngumu. Naam. Inategemea pia wewe mwenyewe utajichukuliaje kwanza ile kitu unafanya. Naam. Mfano tuseme, chukua mfano wa mtu gani? Kituseme tu mfano wangu. Unajua mimi ni mfanya biashara. Yes. So kuna vile nilikuwa nataka nijulikane. Yes. So ile biashara yangu mimi nilikuwa nilianza kuprint t-shirt. Okay. Tu hivyo mchezo hivyo. So kuna wakati nilienda Nairobi. So kuna mabeste zangu kule. Ni mabeste zangu lakini ni makazini zangu. Yes. So akani introduce kwa biashara. Unajua niliona ni wajanja. Ndio Nairobi watu ni wajanja sana. Yeah. Sababu nakumbuka walinunua aitwaje hizi denim hizi. Okay. Yeah. Walinunua shilingi 50 wakaika jik na kesho yake wakaiuza 3000. So mimi nikashindwa, boss. Mbesha. Hii ni pesa hii. Ndio akaniambia Santos. Unajua wewe umeanzisha mambo ya kuprintisha. Naam. Alafu kitu kwanza hata ushei sisi peke yetu ndio tunajua. Okay. Sasa mpaka mtu aje mahali huko akaniambia kwa nini usifungue Facebook page. Okay. Nikafungua page lakini nilifungua kitambo sasa. Sasa mimi na kama 10. Da.
So haikuwa na watu wengi hivyo. So wakati kama hiyo 2018 hapo around 2018, so ile nimekuwa nikishare share kazi zangu nini. Ndio. Nikashare share kwa Instagram. Ndio. Kwa WhatsApp. Ndio. So nilipatikana, nilijipata nimejulikana tu hivyo. So ikabidi pia nikanunua mashine nini. Na ukaanza biashara yako. So social media ni kifupi ndo mtu anaweza julikana haraka. Pata ushauri wake mtazamaji, akwambia social media ndio njia pekee ambayo unaweza fahamika kwa haraka. Hivi tupatie historia fupi Santos, kwenye amesomea, amezaliwa mpaka sasa hivi. Okay. Wajua huyu ananiita Santos. Na mtasema anataka kujua mali imezaliwa, mali imetoka. Mimi naitwa jina nyumbani naitwa Charo. Yes. Nimezaliwa Malindi, Jilore Road. Naam. Kijiji naitwa Kakoneni. Yeah. Wakati hakuna lami kule mzee. Eh, lakini sasa hivi baba kule ukinunua gari kwanza. Tunazungumzia wakati hujazaliwa, ulikuwa chakula kule ni Victoria mzee. Da! Umechapa. Una vingine zaitwa vipo. Nakumbuka na vilori. Acha tu. Hivi Santos, maisha yako utotoni yalikuwaje? Umepitia changamoto gani? Hadi sasa hivi tunamuona Santos mfanya biashara mkubwa anatajika mjini. Okay, mimi maisha yangu ya biashara ama si hivyo ndio utakujua maisha yangu ya biashara kabisa. Okay, mimi maisha yangu ya biashara nilianza mwaka gani, 2013 I think. So pale ilifika wakati nilivyomaliza college, ikawa natafuta kazi. So ile harakati ya kutafuta kazi, kwa mimi mwenyewe kwanza sikuwa nataka kuandikwa kazi. Yes. Nilikuwa nataka nifanye kitu changu, yani mwenyewe nijisulishe na vitu zangu mwenyewe tu. So katika ile harakati ya kutafuta kazi nikapata kazi kampuni nyingine inaitwa Jordan Freighters ya clearing and forward. So that time nilifanya kazi kama miezi 3. Lakini sikuwa interested na ile kitu. Sababu ni kama nilazimisho kufanya hiyo course. So, mimi mambo yangu mengi yani nilikuwa nitakujua sana mambo ya computer nini. So mimi nilibidi pale nidanganye kwa narudi kusoma. Sasa ile alinipopewa chance tu kutoka, ndio ikabidi nianzishe mambo ya kuprintisha. But hiyo idea haikuja hivi. Ilikuwa kwa group ya, unajua tuko na group za bango, mimi ni fan wa bango. So pale niliboga idea. Nikasema boss, kwa nini hapa hivi tuko watu wengi tukienda bango tukakaa pamoja, lakini ni pale ni raha tu, hakuna mambo ya kusaidiana nini. Ndio mimi nikaboga hiyo mjadala hapo kwa group. Nikasema kwa nini tusitengeze t-shirt za bango. Okay, watu walichukulia vizuri, kuna wengine walichukulia negative, wengine walikuwa kinaambia Santos utafungwa na Mzengali. Nikaambia Mzengala by the end rafiki yangu, mimi nitaongea naye before nianze kuprintiza vitu. So kitu cha kwanza nilianza kumprintia yeye. So wakati alivaa pale, kumbuka ilikuwa show, ilikuwa Jambore. Na klabu nyingine Mombasa inaitwa Jambore. So pale ndio nilianza kupata order. Wale akabidi atengeze bandi za bandi yake yote wale wapigaji. Akawatengezea. So ile wakienda mali ukivaa sile bandi zingine sasa. Unajua kuna hizi bandi zingine za bamu. Ndio sikaanza kuitisha order sasa. Sasa zaitisha, unatengenezwa kwa nani? Okay. Tuomba mdia mwingine aitwa Evan Santos. Okay. Yuko huko base in Mombasa, anaweza watengenezea. Sio hapo ndio nilianza kujulikana. Wakati huo kama miaka miwili hapo nilikuwa na print tu t-shirt za bango, bandi hizo hiyo. So nikaona sasa hii ni challenge nyingine ambayo ni ngumu. Hapo ikabidi niseme kuna idea yenyewe, Wajaluo wanatengeneza t-shirt zao za Kijaluo. Yes. Kwa nini sio Mjikenda? Tusitengeneze t-shirt zetu kaandika mfano za ya Kigiriama, yani hiyo nimesema Kigiriama. Naam. Ndio sasa kuna wakati nimeenda home Jilore, kuna group pale tunajita. Kwa yani kuna jamaa alikuja kwanza nikamuuliza boss, mbona unakaa mnyonge nini? Watu wamekaa tu maskani kule nyumbani. Anaambia Santos, nimefanya blanda. Sasa so, Joel, okay, ni neno tu litokezea tu hivyo yani.
Alinambia mchamstana tu mimba. Asa wajua mimi niko kenda jokes. So nikaanza, ah, ni Jerry story. So nikapata idea, nikasema, ah, chena ndiye kwatisha. So nikaona tu hivyo, nisambaa, ni Jerry story, ni Jerry story, ikapiki vizu. Sasa ikabidi naanza kutafuta misomo mingine mingine. Uweze kukuza brand yako. Hivi haujatuambia changamoto yako kubwa kabisa yenye ulipitia kufanya biashara yako. Changamoto kitu gani kilitaka kukatisha tamaa katika safari yako hii ya kutrenditisha? Okay. Changamoto yangu kwanza ilikuwa unajua kuna time ilikuwa inafika yani naweza maliza kama miezi, kama miezi miwili, miezi mitatu, mwezi sipati kazi. Bana. Hiyo yani ndio ilikuwa changamoto yangu moja yani. Ni vile sasa wakati huo bado nilikuwa nakaa kwa wazazi. Sasa lakini mwenyewe nilikuwa na ile hamu yani nitoke kwa wazazi. Lakini nilikuwa na hizo machangamoto hiyo. Na li manage vipi? Ku manage audio nilikuwa nikisave. Okay. So nilikuwa nikipata kama 200. Okay. Na save 300 na save. Okay. So changamoto hizo nikazipita. Nilikaa kama mwaka. So nikaangalia ile pesa zangu nimesave. Hii inaweza kuanzisha biashara yangu. Biashara kwa yani nikaikuza. Bana historia ndefu lakini ina ubora wake. Hivi unaamini kwamba historia yako yenye umeipitia ndiyo imechangia mafanikio yako ya sasa? Yeah. Mafanikio yangu yametokana na hiyo historia. Kama vile nimekueleza. Umesikia tayari vile nimeeleza historia yangu mali nianzia. Yeah, yeah. Angalia kamera pale na uwapatie shout outs marafiki zako watatu ama customer wako wale wenye wananunua products kwako mara kwa mara. Mm. Yeah. Okay. Nawapatia shout out kina mtoa nani Karisa Fagio, waniache nikomae, wewe ni client wangu mkubwa sana. Pia patia marafiki zangu kina Leroy. Yeye yako busy in USA, anachukua t-shirt zangu kumtumia. Yes. Na pia mtu mwingine Mzengala, siwezi msahau sababu yeye ndo mali nilianzia kukaa nikajulikana. Interesting. Hivi Santos, kiukweli unaupenda sana muziki wa bango ama wewe pia ni msanii wa bango? Mimi si msanii. Ni ile tu sengine kuna watu yani uniforce mfanye vitu wenyewe siwezi fanya. Okay. Kwa sababu mkani forceio kufanya kuimba lakini haikuwa kitu changu yenyewe iko kwa roho. Okay. So kuna nyimbo nilifunzwa nikaimba. Okay. Niliandikiwa ikabidi niimbe. Yeah. Hivi msanii gani wa bango unamkubali sana? Hapo ndio msa ukiniambia hapo sasa. Wajua mimi hao wasanii wote mimi nafanya nao kazi. Sasa mimi wote yani nikitaja mtu itakuwa gumzo. Naye paswali letu. Unadhani wasanii wa bango wanafeli wapi na nani kipi wakikifanya unadhani watanyoosha mafanikio? Okay. Wasanii wa bango kitu cha kwanza unajua wakati enzi za kina Mzengala. Yes. Sijui yani okay sijui alikuwa afikiria nini Mzengala. Lakini nyimbo zake nyingi haziko kwa social media. Okay. So kitu yenye mimi nilikuwa nikiwaforce. Unajua mimi sasa ningepewa ni promote. Sasa nimekuwa nikiwaforce ufungue YouTube, wengine mdundo nini. Ndio maana wakati sasa hivi yani unaona wasanii wengi wa bango wengi wamefunga channel YouTube channels. Okay. Yeah, I mean, yeah. Sure. Na katika biashara yako hii ya ku print t-shirts na kufanya merchandise ya nguo zako, ushawahi kufeli? Kufeli nini? Kufeli biashara yako kwa mfano utengeneze nguo alafu zisipate wateja. By the way, okay. Mimi wajua wana design. Okay. Naika kwa social media kama Twitter, Instagram, Facebook. Okay. Huwa so huwa natengeza na order. Au sitengeze ti tengeze ti sana. Okay. Labda tu nitengeze tu moja ya kuja kuonyesha client sema hii ndo kazi yako. Lakini wakati mwingi yani wana design kwa computer kupitia order. Eh. Yeah. Kati mungi ni order. Hivi ulipokuwa unaanzisha kampuni yako ya hii tunaizungumzia Santos Printing and Stuffs, ulikuwa na madhumuni gani? Lazima ulikuwa na lengo kwamba nataka kufanya kitu fulani mbali na tuzungumzie kutengeneza nguo zako, si ndio? Ulikuwa na lengo gani? Mimi lengo langu kubwa
nilikuwa na yani bado sijafungua lakini nitafungua inshallah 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 nitafungua okay nataka nifungue tu plot line yangu okay niona kama boutique okay sehemu mbalimbali yani hiyo ndio lengo langu ndio maana sasa hivi nimeanza kutengeneza ma design yani ile ya kutafuta kutafuta wateja naona hata naona watazamaji pia wanaziona hapo na kufikia sasa unaweza sema Santos ametimiza malengo yake? Bado sijatimiza. Okay. Ndio maana nakwambia kuna kitu nitafanya. Okay. Chenye nitashangaza watu wengi yani. Ah, wapenzi watazamaji, tunaenda katika break yetu fupi na tunarudi muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kutusubiri na tumerudi tena katika kipindi chetu cha What About Me tukiendelea na maswali na guest wetu Evans Santos. Hivi Santos nikuulize swali. Kampuni yako imetoa ajira kwa vijana? Okay. Kwa sasa niko na hizo idea ya kuajiri watu. Naam. Lakini mimi naona pale nimefikia bado sijafikia ile kiwango okay. cha kusema acha naajiri mwenzangu hapa akunisaidie. Okay. Na hivi tuseme katika ukiwa dukani kwako pale siku gani huwa busy sana? Tuseme siku busy pale kazini kwako huwa ni gani? Mimi niko busy kila siku. Lazima kuna siku ambayo hiyo huwa unapata orders mingi tuseme ama huwa una. Okay. Yeah. Okay, mimi sana upata yes. orders zangu mimi upata sana weekend. Okay. Cuz mimi mwenyewe sitaki mtu anitumie pesa weekend yani. Lakini so kuna wale wengine bado wanasumbua na bidi akutumie pesa weekend. Sasa wewe bidi ni mande. Unajua mande ni siku yani ya uchovu. Sasa unabidi unarauka. Sasa naweza sema mande huwa na kazi nyingi. Mbali na siku ya leo, ratiba yako huwa ni gani kila siku kiamka na kutwa jioni? Mimi nikiamka asubuhi. Yes. Mimi ratiba yangu tu kitu yangu ya kwanza ni yafikiria wanafikiria tu kwenda kazi. Sio hiyo ndio huwa ni ratiba yangu kila siku. Paka nifike kazini, fagifagie pale, fanye usafi kiasi. Ndio nikae nitulie, nipange mpangilio vile. Nitakuwa kwa siku yako yeah. Katika soko la uchapishaji tunatambua ni soko ambalo lina ushindani sana. I mean there is a lot of competition in the printing field. How do you manage that? Okay, kama nilivyotangulia kuambia kwa yes. social media inasaidia mtu kujulikana. Competition iko. Yes. Hiyo ni lazima katika kila biashara. Mimi kusema kweli ni mtu wa ideas mingi. Okay. Ndio maana hata unaona nimeandika hapa, wajua tu nita boss. Sasa kabla niandike t-shirt, I'm not a boss. Mtazamaji. I just have better ideas. Okay. So, idea ya mtu okay. ndio inafanya ile mwenye una compete naye, anaogopa. Cause kama mimi, unajua huwa na creative vitu mwenyewe. Cause najua kuna watu wananibia design zangu, wana print. So, cause hata wengine wanapigia simu. Kwa hiyo kama vile nimekuambia mimi naanza ku design ndio naanza kwa social media. Kwa hiyo naanza design kitu hivi nikiweka tu kwa social media. Jamaa amenyakuwa. Jamaa ashanyakuwa. Kwanza watu huko Kilifi huko. Kwanza sijui wewe ni lili sijui ni bifu au nini. Lakini wengi wanachukua zile design na watengeneza. So mimi akitengeneza mimi nabidi na design nyingine. Okay. Sasa niko creative. Sasa mtu ukiwa creative ile competition pia unaikonka. Okay. That's interesting. Na ni kitu gani ambacho ni kitu gani kinakukera sana client wakakufanyia? Na ishaifika siku ukakosana na client? Okay, mimi kifupi mimi sijai kukosana na client. Okay. Lakini kuna ile yani wewe mwenyewe ndio wajua mimi kwa sababu unajua kukosana na client ni ile yani pia yeye yajua amekukasirisha. Ndio. Sasa hiyo kitu ndio anaavoid. Yaani asijue kama amenikasirisha. Kwa sababu kuna client wengine unaweza maliza kazi yake, naomba ngoja nitakutumia pesa kesho. Alafu yaani hiyo kitu inapotea hivyo. Na ukimkumbusha mba mzee pole brother, mzee nilisahau. Kwa sababu mimi yenyewe nadai wa client wengi pesa nyingi sana. Okay. So kinachokukera ni kwamba client anaweza enda na pesa yako. Hiyo ndio nikena. Na mimi wajua sijui kudai mtu. Mimi yaani huwa nimejikia yaani alonsi ya siku ni nikukumbusha. Hiyo mwisho sitai kukumbusha tena. Nikukumbusha kwanza, nikikaa wiki mbili nikukumbusha tena, mwezi, hiyo basi ya. Nachana. Kwa hiyo najua, you need my service again. Okay. That's interesting. I want you to tell us how you do your marketing.
What's the secret behind it? Okay. Ndio mimi marketing zangu nyingi inafanya social media. Sasa hivi ndio yani marketing yangu nafanya because wajua watu wanajua niko na mali lakini sema 90% mimi wajui mali huwa nafanya kazi. Ni wale kidogo tu nasema ah ngoja nije nione t-shirt material t-shirt nini. Okay. Lakini 90% ni wale wa social media wanatumia pesa mimi natumia mguu. Sasa ni ile tu na trust na client wao. Wow. Hivi Santos una handle vipi mahusiano yako ya kikazi na mahusiano yako binafsi? Okay. Unajua mahusiano ya kikazi. Unajua wanafanya date. Sasa huwa nikiwa free huwa ni weekend. Sasa kama Jumapili sasa mimi naweza watch movie kwa nyumba. Ndio. Kutuliza akili yangu au nikatembelea marafiki. Ndio. Kitu kama hiyo. So tuseme inapokuja upande wa mahusiano yako binafsi ni weekend peke yake. Mahusiano yangu binafsi huwa ni weekend peke yake. Hata bibi yako ni weekend peke yake. Mahusiano yako binafsi ni weekend peke yake. Kwa hivyo tuzungumzie girlfriend, tuzungumzie bibi ni weekend peke yake. Tulia. Tulikuwa tunaongea mahusiano ya kikazi. Mahusiano yako ya kikazi na mahusiano yako. Ukuniuliza kama na bibi. Na mimi sina bibi bali. Ndio maana nimekujibu hivi. Sina bibi. Unajua kila wewe kila kitu. Sijasema umeoa. Of course maybe you have a girlfriend somewhere, maybe you have a fiance, you're about to get married, maybe you're married, we don't know. So maybe you share with us how do you handle your personal affairs and your business affairs. Okay, unajua mimi wewe ndio kama sina demu, sina bibi. Lakini yuko, yuko bachelor, yuko single vibaya. Sasa niko single yuko. Yuko lakini wasipendi sana kumshawishia. Okay. Kwa hivyo sasa hii mpenzi mtazamaji Santos amesema kwamba yupo single. Tafadhali niache. Na bwana si umesema mwenyewe. Mimi siko nimesema si ati niko single. Okay, umesema. Mwambie mtazamaji, mwambie mtazamaji. Unajua naharibu relationship za watu mazi. Mimi siko single. Mimi yuko nataendelea ataendelea kuwa la ile siku mtataka kumjua basi itakuwa siku ya harusi mtakuja muone hapo bana chini ya mvungu eti leo. Ah, vijana wengi wana vipaji mtaani lakini hawezi kuendelea kwa sababu ya mtaji. Unawapatia ushauri gani? Okay. Unajua vijana wengi haswa unajua kuna group hapa Kilifi itwaje? Omni Kilifi. Kwanza wajua wana penda nikome lakini ile nasema eh wata nishambulia. Wajua pale ile group wata nashambulia na sasa. Sasa wajua vijana wengi pale akili zao mizika kwa politics. Okay. Sasa unaweza pata mtu amepost sijui mtu fulani, mbunge fulani anisaidie watu. Mimi sina kazi nini mkaa. Sasa unaona yani haizi fanya kitu yenye anaweza pata kipato kwa siku mpaka mbunge wake amsaidie. Bado mimi naweza kupatia mfano mzuri kama aitwa nani? Aitwa nani? Frank Toya, yuza papa yule jamaa. Okay. Alinipunga tu ile biashara yake ni vile anaifanya. Sinaona na share social media nini? Yaani haogopi. Kozi sema hata yeye aende weke kibanda yako hapa atasikize nje uze papa. Okay. Wanangu tavai miwani ndio mtu yani uzibili haa. Okay. Si ndio? Siwezi vaa miwani kai inaniletea hela mzee. Ah. Miwani ni nini kisha? Ah, yule ndio mboga kikole. Ah, nazungumzia vipaji. Unajua kuuza papa si kipaji. Nafahamu. Nimekuambia kwamba nimekuuliza kwamba nadhani vijana wengi wana talent. Na kufanya zile talent zao zigrow wanahitaji hela. Tuzungumzie wasanii wanahitaji hela kurekodi, tunahitaji wewe unahitaji material na ni hela zote. Wewe mtu kama yule unamshauri vipi ambaye ana talent lakini anaogopa kuanza kwa sababu ya hela? Okay. Unajua ukitaka kuanza kitu lazima uanze chini. Ndio. Kuna maproducer ambao tuseme kwa wasanii, kuna maproducer ambao ndio bei zao si ngumu. Ndio. Hata ukienda kuongea naye anaweza kuelewa akakutengenezea nyimbo yako. Okay. Na hivyo hivyo ukapata umejiendeleza. Pia tuseme wewe huyo msanii tuseme ashatoa ngoma. Ndio. Ndio kuna wale wengine wanatoa ngoma lakini anashaka na hiyo nyimbo yake. Ataki kuishare. Okay. So mimi kitu endeleza mwambia
yani awe akisha kazi zake huyo msanii. Kama niseme mtu wa mpira, wajua by the Kenya wajua mpira ulipi vizuri. Na sijaiona mtu yani amefikiria ile kitu anafikiria mimi. Mimi yenye nazaambia mtu kama cheza mpira, sasa mnaenda zoezi. At least kuna simu unajua. Simu siku hizi zimerahisisha mambo. Unachukua video pale unacheza mpira. Naambia tu mtu achukue video nini? Unaweka YouTube. Unajua ile demo nini unapata subscribers pia, unapata views. Kuna yule mtu wa nje huko England ataona. Sasa tena na kipaji. Lakini watu wengi wafanye. Wanaoga. Wanaoga. Kwa hivyo unawashauri waanze kufanya hizo vitu. Wakianza mimi najua itafanya because kuna kazi yangu mmoja afanya yani acheza mpira. Okay. Sasa bado hajafanikiwa lakini nilimpa hiyo idea huwa anaifanya. Na najua siku moja itakuja afanikiwe hiyo project. Beautiful. Tumemjua Santos kama mfanya biashara. Je, nataka utuambie kuna jambo lingine ambalo unapenda kufanya na hatulijui? Mbali na kufanya hizi biashara zako zenye mtazamaji amezitambua leo. Okay. Mimi kiupande wangu kuna ile mambo yenye naweza fanya kama sema niko free. Cheza mpira. Lakini sasa mzee nimepeza sababu si hata mnaona kitambo. Sina zoezi. Lakini sana sana napenda kusoma hizi stories za life. Niko free naweza ingia Google kasoma story za wale wamefanikiwa zaidi kibiashara. So you get more motivational stuffs from those people who have succeeded. Interesting. So katika social media zako labda utuambie unapatikana vipi? Mimi kwa social media zangu kwa Facebook page ya biashara yangu inajiita Santosware and Printing. Alafu kwa Instagram hivyo hivyo Santosware Kenya 001. Alafu kwa wali yangu ya Facebook unajiita Ivan Santos. Kwa Twitter ni Santosware 001. Angalia tazama kamera pale. Mwambie chochote mtazamaji. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni Ivan Santos na hapa tuko ndani ya studio za Charity TV, Home of Inspiration. Charity TV inapatikana pale YouTube. Wana channel yao pale. Ingia pale YouTube search Charity TV. Hapo chini utaona neno limeandikwa subscribe iko in red, ukifinya hiyo ita turn gray. Na ukisha turn gray pia hapo kuna kikengele, unaweza finya kikengele hiyo ndio ili upate uwe mtu wa kwanza kupata stories za Charity TV. Mpenzi mtazamaji, kama Santos alivyokuambia, ukiwa pale YouTube bonyeza subscribe button yako, social media zote zile zingine una search Charity TV, unaweka following yako, like yako, ili uwe wa kwanza kupata update zetu sote. Asante sana kwa kutazama show yetu ya leo ya What About Me. Nilikuwa host wako, Swanky OTR. This is Chadi TV, home of inspiration. Okay, hapa nilikuwa nimebeba mug. No print hizi mug, iwe za birthday, iwe ya mpenzi wako. Hizi mug huenda kwa shilingi 500. Hii ni ile normal mug. Ni vile sikubeba ile magic mug kwa sababu hapa hatuna maji moto. Kuna nyingine inaitwa magic mug. Ile yenye ukiweka kitu moto ndio picha yako inaonekana. Na hiyo bei yake ni 800. Vile pia na tuseme mtazamaji angetaka kupata anaipata katika upande gani? Anaweza kuibook vipi apate kitu kama hiyo? Okay. Mimi namba zangu za simu nitazisema hapa. Ndio ili rais wewe upate kupata hii mug. Namba yangu ya simu ya Safaricom ni 0725568444. Wewe ukitaka kunipigia kwa Airtel pia naweza nipata kwa 0736568444. Pia hapa nimebeba t-shirt. Wewe utashika hii kidogo. Acha mimi nishike ya Afrika. Okay. By the way, wajua hii t-shirt? Yes. Hii t-shirt, watu wengi wajua huwa wananiambia, Santos, mbona t-shirt inakaa mbaya na ile Black Lives Matter? Lakini kitu cha kushangaza hii t-shirt ni design kitamu sana. Hata kabla ule jamaa kule yule sikuuliwa.
So mtu mwe watu wenye wanataka eti sio naambia nataka ile t-shirt ya Black Lives Matter. Sasa ilibidi tu paka kwa kompyuta ni change jina niandike Black Lives Matter. Okay. Lakini nilichangiza kitambo before hiyo kitu itokee. Bana alafu ndio logo yako, si ndio? Eh, hiyo ndio logo yangu. Na kwa mfano mteja atake t-shirt isiyokuwa na logo inawezekana? Inawezekana. Okay. Price lakini price zina change ama zinabaki vile vile? Price ni vile vile. Lakini kitu yenye kama nataka niseke logo labda hiyo design yake. Design ya design yeye ameletea Mr. Kado. Kwa hiyo siki logo kama design umeletea. Lakini kama design ya design mwenyewe lazima hiyo lazima nitakuletea. Kwa hiyo zinakumbuka kuna wakati pia kwa wajoche kwanza okay kitu yenye ni challenge ni naika hii logo. Kuna time nilipindisha shirt za mazishi. Siki zilikuwa 60. Ndio ile msichana alikuja kuchukua zile t-shirt. Alikuwa client wangu tayari. So alikuwa mazoea kimpatishana na mkia lugha yangu hapo chini. So ilibidi aende nyumbani na zile t-shirt nilipatia. Haya kuangalia. Nilienda tu nazo. Baadaye amfika nyumbani ndo na Santos. Mimi na yeye tulikosana, tushaikosana kweli. Namba hapana. Akaniambia, "Sasa mbona unafanya kazi nusu nusu?" Nishindwa kazi nusu nusu vipi? Nikamwambia, "Hebu nieleze kwenye ulikuwa wataka." Kaniambia na kisi ningekufanya hivyo hivyo. Lakini kuna kitu hujaweka Santos. Kumbe ilikuwa ni logo yangu. So kabidi nimwombe basi rudi nazo kwake. So kabidi yani kila t-shirt print design nao naweka. That's beautiful. Enye t-shirt yenye t-shirt huwa nauza 850. Inaenda kwa 850. Na sizes ku difference. Size ile unataka, ukipigia simu, ukitaka small, medium, mpaka za watoto. Mtazamaji umeweza kumsikia Santos akikueleza jinsi anazofanya nguo zake mwenyewe. Anaweka logo, amekwambia hawezi. Kama amedesign yeye, lazima logo yake ipatikane pale katika ile shirt. Na sizes ziko different, ametaja namba zake, unaweza ukamreach out kama unataka product zake. Mugs pia ziko hapa na ametueleza vile vitu ambavyo anatengeneza kwa kampuni yake. Baada hiyo kuweka logo unajua ni nzuri kwa sababu pia unajiuza market. Kwa hiyo kuna watu kuna t-shirt mimi ni shirt print nimeandika hiyo jina langu kabisa kwa Santos lakini watu wengi wao hawajui kama ni mimi. So mimi wanauzia tu. So unajua hivyo sasa ndo kina Nike hivyo ndo walikuwa. Mpenzi mtazamaji umeweza kumsikia Santos alipotuonesha products zake na yeye mwenyewe kujieleza jinsi anavyotengeneza products zake katika kampuni yake. Asante sana kwa kutazama kipindi chetu cha What About Me. Leo nimekuwa host wako Swanky OTR na usisahau kusubscribe pale YouTube katika channel yetu. Asante sana. Yeah, subscribe.